Mabingwa watetezi Gor Mahia wamekwea hadi nafasi ya tatu baada ya ushindi wa mabao manne kwa bila dhidi ya Chemelil Sugar kwenye mechi ya ligi kuu ya taifa ya KPL. Samuel Onyango alifunga bao la kwanza la Gor Mahia baada ya dakika 21 za mchuano. Ilikuwa katika kipindi cha pili ambapo Gor Mahia ilinoa makali yake. Onyango aliongeza la pili dakika 3 baada ya kipindi cha pili kwanza. Mchezaji wa akiba Boniface Omondi alivunja mioyo za Chemelil Sugar na bao la tatu katika dakika ya 70. Dakika mbili baadaye mshambulizi Nicholas Kipkurui alifunga udhia na bao la nne. Kogalo sasa na alama 35, alama mbili nyuma ya viongozi Tusker FC.